Jina halisi naitwa Isa Musa, almaarufu kama Cloud 112. Ni mwenyeji wa Afrika, ni Mtanzania, lakini kwa sasa niko nchini Sweden, na kwa hapa Sweden niko Stockholm, maeneo ya Albi. Niko na mke mmoja nampenda kuliko maisha yangu. Anaitwa Amina, almaarufu kama Mina Baby. Ndio unafanya nini? Ndio kumaliza yogurt yote hii? Ulaji wako si uelewi, unywaji wako si uelewi, unaamua kunikomoa? Fatuma Ulaya hii. Hautochukua kitu chochote. Ni filamu yangu ya 19 hivi naweza nikasema, ambazo nimeshawahi kuziongoza mwenyewe. Lakini niseme tu wazi kwamba katika filamu zote ambazo nimewahi kuongoza, filamu ya Usijisahau imekuwa ni filamu ya kwanza. Kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu ni filamu ambayo imenipa challenge kubwa sana. Kwanza ni filamu ambayo nimeifanya mbali na mazingira ambayo nimeshazoea. Ya kufanya filamu zangu ilikuwa ni Afrika. Na ilikuwa tunafanya kule filamu katika mazingira ambayo tumeshazoea. Hakuna kitu chochote ambacho kitakushinda kwa wakati kule. Lakini kwa mfano kama hapa nchini Sweden, ilikuwa kidogo inanipa tabu kujua naanza wapi. Kwa maana kila kitu ilikuwa inabidi nimtegemee producer. Sababu producer yeye ndio alikuwa anafahamika sana hapa na anajua kona nyingi hapa nchini Sweden. Anza. Nyuma. Karibuni basi jamani. Kazi na dawa. Kwa hiyo ilikuwa inanipa tabu kidogo kufanya maamuzi binafsi kama director. Kwa hiyo ikawa kila kitu natakiwa nikisubirie kihappen. Lakini namshukuru Mungu kutokana na ushirikiano wangu na mimi na producer wangu, ulikuwa ni ushirikiano mzuri. Na mwisho wa siku alifanya vile vitu ambavyo vingine ikawa sikuvitegemea vimejitokeza tu. Ni mke wangu, lakini mwisho wa siku swala la mke lilikuwa linakaa pembeni, anavaa usika kama wa producer. Kiukweli alifanya kazi yake vizuri sana. Mwanzoni ilikuwa kama najaribu kudoubt, nasema kweli mke wangu kuchukulia majukumu ya familia, watoto, sehemu ya binafsi, na hapa katikati alipata msiba wa dada yake kipenzi. Sasa nikasema kweli ataweza kufanya hii kazi, lakini wow. Amefanya kitu ambacho katika maisha yangu sije kukitegemea. Atalipokuwa nakaa na crew wenzangu kwa mfano kama Suleiman Barafu, Wastara, wote nikizungumza nao walikuwa wanasema yes. Hata mimi mwenyewe ni producer, lakini nilipata shida kusimama peke yangu. Lakini yeye kwa mara ya kwanza ameweza kusimama kwa kitu ambacho hajawahi kufanya, na ameweza kuwatreat wasanii vizuri, kitu ambacho mimi nasema hata kwetu Tanzania wasanii wako wanaela, lakini hawezi kutreat mtu vizuri location. Yaani ingeenda hata kwenye upande wa chakula, yani hivyo, yani hakuna treatment nzuri, lakini amejitahidi kwanza kuweka production yake vizuri, iko katika quality nzuri, kuwafanya watu wale vizuri, wawe happy masaa yote. Hivyo yani niseme tu ni producer wa kwanza mwanamke, namuona yuko very strong kwenye kitu ambacho anakifanya. Brother una nyundo. Yeye ni filamu yake ya kwanza kuproduce, na ni ukweli ameonyesha mfano wa hali ya juu, na kiasi kwamba ameweza kufanya vitu ambavyo kwa mtu wa kawaida ukitizama hauwezi amini kwamba anaweza kufanya mwanamke. Lakini amefanya vitu vikubwa sana, na kiasi kwamba ni vya kupigwa mfano kabisa. Yep. Unajua sometime, unajua unapokuwa na mke kama rafiki,
mnafanya vitu vingi vikubwa. Kwa sababu ni first time in my life kuwa na mke rafiki. Najua mwanamke akishakuwa kama ni mtani wako, mnataniana, mnabadilishana mawazo, anazungumza hiki, anazungumza hiki. Wow. Aya, yeye kila lango analijua. Lango analijua, la kwake analijua, hakuna tunachopichana. Ama mazingira magumu ambayo sometime naweza sema tuliwahi kupitia kitu kimoja kigumu katika hii filamu ya Usijisahau. Like yeye ni producer, mimi ni director. Lakini naweza msema mimi ni mtu wa siku nyingi katika hii field yeye ndo ana. Sasa kuna mambo nataka mimi kumpeleka wakati yeye ana speed yake mwenyewe ameshaipanga. Sasa nakuta nataka kumlazimisha ile ninavyotaka mimi. Kwa sometime unakuta kama waya zinasuguana, lakini tunawahi kujirudi na mambo yanaendelea kwa mazuri. Anampenda sana mke wangu. Sana. Anajua. Katu hapa dani sitoweza kumchanganyia mwanamke mwingine. Of course anajiheshimu na mimi namheshimu kwake. Yo. Aya, anamaanisha au nio sio swala umaarufu, kwa sababu watu wengi wanazungumza kuomba umaarufu. Umaarufu haujalishi ya kwamba wewe ufanye mambo kiuni, sio? Umaarufu unatakiwa wewe ni kioo cha jamii, wewe ni mfano. Kwa hiyo lazima uoneshe heshima. Na kitu cha kwanza ili kitakachokuoneshea wewe uaminifu ni kufanya kitu ambacho kila kitu kwa wazi. Sini ambayo imenipa wakati mgumu. Of course sini zote hazikunipa tabu sana. Lakini naweza nikasema sini iliyonipa wakati mgumu ni sini ambayo kwa mara ya kwanza yani kucheza, yani kutoka husika mbili tofauti, halafu unajikuta kwamba unacheza husika mbili tofauti, halafu wewe hapo hapo uwe director wa kumdirect msanii anayekuchezesha, na hapo hapo ufikirie picha anayokupiga mtu ambaye labda unamhofia kwamba setup ataipata ama haipati. Kwa hiyo nimepitia mazingira hayo kidogo magumu, lakini mwisho wa siku hayakuwa magumu sana. Ni ambapo nimecheza na mke wangu first time wakati na approach. Wow, is very nice. Yep. Na niliipenda sana kwa kweli, kwa sababu unajua katika maisha watu mnakutana, mnapendana, mnatongozana ni jambo la kawaida. Paka nafika mnaoana. Alafu from nowhere tu mnakuja kuonekana, watu mnakutana together, alafu mnafanya kitu ambacho mnaigiza. Inakuwa ni kitu kizuri sana. Hiyo ya kwamba kuleta utofauti kidogo, kwamba mara nyingi stories zimekuwa zinakuwa ni stories za zilizozoeleka sana. Lakini usijisahau ni story ambayo kwanza ni story ya maadil, na ni story ambayo anaweza kuangalia mtu yoyote wa rika lolote. Na ni story ambayo inatufanya kwamba kama wewe pahala popote ulipo haupasi kujisahau. Uwe nyumbani na familia, hautaki kujisahau. Uwe shuleni, hautaki kujisahau. Uwe kazini, hautaki usijisahau. Na halikadhalika hata ukiwa katika maisha yako ya kawaida duniani, usijisahau, lazima ukumbuke kwamba hapa duniani umekuja kwa ajili ya nini na ni kitu gani unatakiwa kufanya ili kesho na kesho kutwa Mungu akikuhitaji unawajibika vipi. Na ndio maana tukaambiwa kwamba tusijisahau. Kwa ndani ya story hii ina kategori mbalimbali zitakazo kukufanya mtazamaji hata ukitizama unajua yes, eneo hili limenigusa, hili limemgusa, lile limewagusa. Movie iko chini, wanashindwa kuelewa. Unajua wanachanganya vitu vili kwa wakati mmoja. Sanaa ya maigizo, sanaa ya maonesho, huwezi fananisha na mziki wa kizazi kipya wala mziki wa kizazi cha kale. Sababu leo filamu hawezi akatoka mtu mmoja akasimama hapa na kamera akajishutie kila kitu kama anavyoweza fanya mimi sasa hivi hapa, ni ngumu. Yes. Filamu lazima uwe na watu watatu ambao kuna mtu anaitwa main character, kuna support character, excess character. Hawa watu wanaizungumzia story ili iweze kukamilika story na iweze kufikisha mbele ya jamii. Na kama ni mtu mmoja basi atakuwa hata kuna mbwa mbele yake ili anamuongoza katika story ile.
Lakini mwimbaji anaweza akatoka yeye mwenyewe tu, mtu ana mashairi yake, anafika studio pale, anakaa na producer yake, anapangilia mashairi, anasaidiwa na vyombo, anahani mahazi yake, vitu vingine anaongezewa na kompyuta, sauti yake inaonekana laini, smooth. Filamu utamchezea nani kwenye stage? Ngumu. Kwa hiyo filamu ina wakati mgumu sana. Na budget ya filamu ni kubwa sana. Kwa hiyo ina maana leo mtu asiwekeze ushindani baina ya filamu na muziki. Ni hizo ni idara mbili, wala haziwezi zikawa sambamba, never. Kama ilivyokuwa mbingu haiwezi kugusana na ardhi, never sanaa ya maigizo ama filamu kugusana na sanaa ya uimbaji, ni vitu vili tofauti. Kwanza ni kuibia siri moja fupi tu. Hakuna mwimbaji ataweza kuimba akiwa na umri wa miaka 70. Never. Sauti shakatika. Lakini muigizaji, kadri unavyozidi kukuzeeka ndivyo unavyozidi kuwa muigizaji, kwa sababu ukiwa mtoto utaigiza kuwa mtoto. Ukifika umri wako wa kijana utaigiza sini zako za kuwa kijana. Ukifika umri wa baba kama mimi sasa hivi nitaigiza sini za ubaba ubaba. Nikitoka age ya ubaba nikifika age ya ubabu nitaigiza chini nikiwa babu. Lakini uimbaji hakuna kategori hizo. Usifananishe uigizaji na mpira, usifananishe na uigizaji na kategori yoyote unayojua yeye ya michezo. Uigizaji ni kategori inayojitegemea peke yake. Yes. Yaani, yeah, sababu tuliona hiyo challenge zinakuja kwa watu wanasema kwamba Bongo Flava imepanda, Bongo Movie imeshuka. Si rahisi kama wanavyofikiria. Never. Yes. Mhm. Yaani kweli, kwa sababu Uigo wa sisi wasanii wa filamu Tanzania na wasanii wa Bongo Flava. Bongo Flava hawauzi CD. Ni wachache sana. Yani hakuna soko Tanzania la unasema mtu anauza CD. Mara nyingi wao wanatengeneza audio nzuri, wanatupa kwenye YouTube, wanapata followers wengi, mialiko yao ama show zao ndizo zinawafanya wao kuonekana kwamba wanapata hela ya kutosha na yale matangazo. Sasa filamu, mtu anataka kusema filamu za Tanzania hazina kiwango, ni kweli. Kwa budget ya milioni 10-12 anazopewa na watu wengine, ni mtu ni ngumu kuweza kukamilisha kila detail uipate iwe muthmuth, yani mtu akitizama anasema wow, ni hela nyingi sana. Na ili msianze kubishana wadau, ingieni hata katika mitandao Google, muone jinsi ya package ya filamu kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu zina cost how much. Hapo ndo utapata kujua kwamba hili swala sio swala la mzaha kabisa kabisa. Filamu utaishuti kwa wiki moja, mbili, tatu umemaliza. Editing yake, hauwezi fanya editing ya filamu kwa siku tano ama sita. Lazima umefanya editing fupi na haya haraka, una mwezi mmoja ama wiki tatu. Niwatakieni kila la kheri na muje muangalie filamu hii kwa nafasi. Nataka tu kwamba Mungu awajalie kila la kheri, awapeni neema njema, na inshallah Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya baraka.